kile ambacho nimeona hapa, kuna uhaba wa kina mama. Kina mama ni wachache sana wale wamejitokeza, na wengi wao pia wale wamejitokeza katikati ya hao akina mama, certificate zao bado ziko chini kidogo. Tunataka alama ya D plus and above, lakini tunapata D plus wachache na wengi wako kwa D minus. Sasa hiyo ni changamoto katika upande huu, hata katika vijana pia, upande wa academic qualifications. Hiyo ndio changamoto kubwa. However, tumeendelea vizuri. Kila hatua ile ambayo tumepiga katika hali ya kufanya usajili imefuatiliwa vizuri, na tunaelekea kufika kilele. Wale watakao faulu watapewa barua zao leo. Tunawataraji katika chuo cha magereza kule Ruiru mnamo tarehe 23 mwezi huu kuanzia saa 2 asubuhi. Na wale ambao hawatakuwa wamefaulu, basi wasife moyo, wanaweza kutafuta kazi kwingineko pia katika idara zingine, maana serikali bado inaajiri watu. Na hii nafasi ambayo tumepewa na serikali tunashukuru sana, kwa sababu kama mtu binafsi nafurahi kwa sababu nina vijana ambao watajiunga na idara, kisha Wakenya wameajiriwa, wamepata nafasi za kazi. Tunashukuru rais wetu wa Jamhuri ya Kenya kwa kazi hiyo nzuri ambayo anaifanya, na amepeana nafasi kwa kila Mkenya kupewa nafasi ya kuweza kushindana na yule mwingine, ile yule atakayefaulu apate kupewa kazi. Namalizia tena tu nikishukuru kwamba watu wa Mandera ni watu wa ungwana, ni watu wa amani, wamenikaribisha vizuri, sijaona fujo mahala popote. Na nashukuru pia vyombo vya habari kwa kazi njema ambayo wamefanya. Mmekuwa nasi tangu tulipofika mpaka wakati huu, mkiangalia kila hatua vile inavyoendeshwa. So ninashukuru sana. Waliohudhuria kwa ujumla ni wangapi? Siwezi nikasema idadi, lakini nakisia ni watu kama 100 hivi. 100 wale walijitokeza kuja kutafuta nafasi za kazi. Lakini ile sehemu ya kina mama ni ndogo mno, ni ndogo mno. Hilo ndio nimeona. Unaona, mtapata wale 6 wote, tutafaulu kupata? Tutafaulu tupate, kwa sababu hizi ni nafasi ni za Mandera East. Hakuna mahali zitapelekwa. Ni za Mandera East, na kila sehemu katika nchi hii imepewa nafasi zake. Kwa hivyo hatuwezi tukamaliza hapa tukasema hatujapata wale wanatosha atalafu turudishe barua. Wanatosha. Wale ambao wamebaki hapa wanatosha. Ni nafasi tu ndio kidogo.